nami ngiyakusema. Masomo. Ile kitu tu ingine nitaongeza. Ni tukiingia next year ama sasa tukimaliza hii kazi tunaingia mambo ya siasa. Na nimeshukuru yale watu wameongea hapa, na nataka kukuambia nyinyi tafadhali tukae kama kitu kimoja. Kwa wale ambao wako kwa Hustler Nation, we are in the Hustler Nation and we have to be firm and strong and united kwa hii Hustler Nation. Na lazima tuwe na mwelekeo na fikiria mzuri, because we have to tell those people who are on the other side that the Hustler Nation is not about dividing people, but it is about uniting people. It is actually the one that has built bridges across tribes, across communities, across everywhere. Kila mtu, it does not matter where people are from, they are in the Hustler Nation if they want to succeed and move forward. So, and we have to also tell them that the Hustler Nation is not about trying to create class warfare. It is about people trying to uplift themselves economically. So, kama tunaweza kukua na fikiria ya vile tunaweza kuinua uchumi yetu, na hii ni ile jambo mzuri ambayo imefanyika kwa mambo ya Hustler Nation. Kwa sababu nimefurahia hiyo, kwa sababu kwa sasa watu wengi wanaanza kufikiria ni nini tutafanya kuchagua watu ambayo watanisaidia mambo ya kiuchumi. Si mambo ya ukabila, si mambo ya nini, lakini mambo ya kiuchumi na vitu ambayo itasaidia watu ambayo kwa ground, kitu ambayo itafanya tofauti kwa maisha yao. That is what the Hustler Nation is about, and that is what we should focus on and be united like that. So kwa kila mtu ambaye hapo, tukae hivyo na tukae na hiyo umoja tafadhali between now mpaka next year. Na kitu kingine nitaomba bila hata